tunaita sasa Kenya. Kenya. Alafu ndio Kenya. Ni mbo ndio wa Ruto. Wewe. Ruto ndio kabuleni. Mahali sasa president wa Kenya anatuelekeza. Kaburi. Anatuelekeza kwa makaburi. Kwa sababu akiambiwa maskini. Amefunga masikio. Amebadilisha karama ya maisha ikaenda juu. Akabadilisha kunda ikaenda juu. Akabadilisha tikiti ya bodaboda ikaenda juu. Akabadilisha school fees ikaenda juu. Akabadilisha mafuta ya taa ikaenda juu. Mafuta ya gari na bodaboda ikaenda juu. Sasa hiyo sio kuendeleza watu wa makaburi. Hata chumvi. Ni kama anatupeleka Shakaola. Mjumbe wenu huyu mheshimiwa Kidwe ni mjumbe kule Nairobi. Tunasukumana na Ruto. Ateremshe gharama ya maisha chini. Ndio. Ndio tunasukumana na mondo wa gharama ya gharama yake. Tunasukumana na yake. Tunasukumana na yake. Simo, kana Corolla. 29 chapter 29 verse 2 inasema ukitawalwa na rais mwenye roho mbaya na chuki wananchi wanalia machozi. Lakini ukitawalwa na mcha Mungu furaha inajaa. Hiyo ni Biblia imetuambia Ruto sio mtu mzuri. Na kwa sababu sio mtu mzuri. Pia Biblia. Mbaya sana. Tunaenda kwa barabara maandamano tunapita kelele because Ruto tumemwambia amekataa kusikia. Sasa tunaenda kwa barabara kupika makelele ndio asikie. Lakini ameshindwa kusikia. Kwa hiyo tumesema sasa kwa sababu ameshindwa kusikia tumetoa makaratasi tunaletea wananchi huko mashinani. Waweke sahihi wakataa Ruto. Maisha imenishinda. Badali sasa mimi sasa badali nisarenda. Kwa hiyo badali ya kusarenda weka sahihi ya kukataa Ruto. Kwa hiyo makaratasi tumepeana kwa mahali, kila mahali inasainiwa. Ukimaliza kusainiwa mnipatie tupelekee Raila na Kalonzo. Watajua vile watafanya na hiyo makaratasi. Yeah.